Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Karibu tena katika siku nyingine na wakati mwingine wa mwendelezo wa kipindi chetu. Kipindi ambacho kinakujia kwa udhamini wa Mnuko Global Visa Consultant, ambao sio tu washauri wako lakini vile vile ni wasaidizi wako ikiwa katika siku za usoni na kusudia kuelekea katika nchi za ughaibuni, nchi kama za Canada, Uingereza, nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Australia. Unaweza kuwasiliana kupitia namba hizo chini ya tangazo kwa msaada, ushauri pamoja na mwongozo. Tukielekea katika uchambuzi wetu wa leo, bila shaka siku ya Jumanne kuamkia siku ya Jumatano, kwa maana usiku wa tarehe 15, nchi ya Iran iliweza kufanya mashambulizi makubwa sana katika eneo la Mashariki ya Kati, na hasa ikihusisha nchi kama za Kuwait, nchi za Jordan pamoja na nchi ya Bahrain. Pamoja na kwamba inaonekana kwamba yalikwenda paka katika sehemu ya Al-Hudaid, katika bezi ya Al-Hudaid katika nchi ya Qatar, lakini actual sehemu ya mashambulizi ya nchi ya Iran hasa yalifocus katika sehemu hizi. Pamoja na kwamba nchi ya Marekani vile vile ilifanya mashambulizi katika sehemu kama ya Ilam, katika nchi ya Iran, na sehemu ya Ilam actual ni sehemu ambayo inapakana baina ya nchi ya Iran na nchi ya Iraq, ambayo inaweza inatupa tafsiri kubwa zaidi ya kile ambacho kimeonekana, kwa kuzingatia kwamba sehemu ya Ilam ni sehemu ambayo haipakani na sehemu ya Ghuba ya Uajemi, kwa maana haipakani na sehemu ya bahari. Kwa kushambuliwa katika sehemu kama ya Ilam inaweza ika indicate kwamba Marekani walichokusudia zaidi ilikuwa ni kushambulia baadhi ya mifumo kama zile radar system au mifumo ile ya radar ambayo tunasema ni long range radar. Ni radar ambayo tunasoma masafa marefu, kwa kuzingatia kwamba sehemu husika inaweza ikahusianishwa ukaribu wake kwa kiwango fulani na sehemu kama ya nchi ya Kuwait, na kwa kuzingatia kwamba sehemu ya Kuwait ni sehemu ambayo kwa hivi karibuni nchi ya Iran imekuwa ikifanya mashambulizi makubwa. Lakini vile vile nchi ya Marekani ilishambulia katika sehemu ya Bampar ambayo inapatikana katika upande wa kusini magharibi mwa nchi ya Iran, ambao actually ni sehemu inakaribiana kidogo na sehemu ya mlango bahari wa Hormuz. Isipokuwa tabia mpya ya mashambulizi ya nchi ya Marekani hasa imeonekana kushambulia katika baadhi ya senta za maji za uzalishaji au uchakataji wa maji. Mfano katika mji wa Ilam, hilo limekuwa experienced katika siku ya jana, lakini vile vile kama siku mbili nyuma katika mji wa Sirik ilitokea tukio pia la namna hiyo. Matukio ya namna hii ya kushambulia katika senta ambazo zinahusisha huduma za kijamii, wakati mwingine inawezekana likali linatokana na kubadilika kwa target, kwa maana ya kwamba mara nyingi wakati migogoro inaanza, target nyingi zinakuwa ni target ambazo ziko sawa, lakini migogoro inapokuwa inaendelea, wakati mwingine zile target huwa zinahamishwa, especially zile ambazo zenye kuweza kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Katika mazingira namna hiyo, wakati mwingine system inafanya mashambulizi katika sehemu husika inawezekana ikanukuu taarifa zisizokuwa sahihi na matokeo yake ikashambulia katika sehemu za center kama hizo. Lakini wakati mwingine inawezekana ikaonekana kwamba ni mpango maalum wa kuendelea kupunguza sehemu au kudhoofisha sehemu ya huduma za jamii, na hili linawezekana likakaririwa kutokana na sehemu ya mashambulizi ambayo ilipataka kufanyika siku za nyuma, especially katika kipindi cha mgogoro wa mwanzo ule wa takriban kama siku 40, ile tarehe 28 mwezi wa pili, wakati mashambulizi tu yanaanza nchi ya Marekani. Target ya kwanza ilishambulia katika ile shule ya Minab, jambo ambalo katika hali ya kawaida kwenye siku za mwanzo za mgogoro inakuwa ni mara chache mtu kuweza kukosea target na kushambulia katika sehemu ya shule, na ili hali vivepe kwa kuna watoto. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni sehemu ya muendelezo wa kushambulia katika sehemu ambazo wakati mwingine vivepe inahusisha sehemu za huduma za jamii. Lakini katika sehemu ya mashambulizi ya Bampare actual, ukiachilia mbali hii kushambuliwa katika sehemu kama za Siriki na sehemu ya Ilam katika zile senta za maji, sehemu kama ya Bampar, kitu kikubwa zaidi kilichoshambuliwa pale ilikuwa ni senta ya mkusanyiko wa wanajeshi wa nchi ya Iran, kiasi ambacho imeripotiwa kwamba kuna baadhi ya wanajeshi kidogo walipata majeruhi. Lakini hili vile vile linaweza likathibitisha taarifa iliyotolewa siku ya jana, siku ya tarehe 14 na jeshi la IRGC kwamba walishambulia katika nchi ya Kuwait kwenye sehemu ya mkusanyiko ya wanajeshi wa nchi ya Marekani. Hii ilikuwa ni kwa mara ya kwanza tuna experience kwamba Iran wanashambulia katika sehemu ambayo kuna location moja kwa moja ya wanajeshi wa nchi ya Marekani, na sio kushambulia katika zile sehemu za asset za nchi ya Marekani. Na hali kadhalika kwa hivi sasa tunashuhudia nchi ya Marekani ikishambulia katika sehemu ya kama mabweni ya wanajeshi wa nchi ya Iran kwa
mara ya kwanza tunaweza tukaona kwa kipindi hichi, ukiachilia mbali ile mashambulizi ambayo walikuwa wakifanya katika sehemu zile za asset za nchi ya Iran, kwa mfano katika zile radar system na mfano wake. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni tabia mpya ambayo tumeanza kuiexperience kutoka katika pande zote mbili. Lakini katika upande wa nchi ya Iran tumezungumza kwamba Iran imefanya mashambulizi makali katika eneo la Mashariki ya Kati, na ni mashambulizi ambayo tumeona kuna tabia mpya imedhihiri, especially katika nchi kama ya Jordan. Kwa sababu katika nchi ya Jordan, Iran imefanya mashambulizi katika sehemu mbili. Kwanza imefanya mashambulizi katika bezi ya Muwafaqa Salt, lakini vile vile imefanya mashambulizi katika bezi ya King Faisal Airbase. Na mashambulizi yaliyofanyika especially katika King Faisal Airbase zimetumika, tunasema ni hypersonic missiles. Ni silaha ambazo zina uwezo wa kufanya manuva kwanza katika anga, maana yake kwa kuhepa zile makombora ambayo yanaweza kutumika kutungua zile silaha ambazo zinaingia, au yale makombora ambayo yanaingia, zile anti-missile system au zile anti-missile weapons. Wakati zinatoka zile silaha kwenda kutungua yale makombora, ilikuwa inaonekana kabisa kwamba silaha za nchi ya Iran zilikuwa zikipishana na zile silaha ambazo zimerushwa ili kwenda kutungua zile silaha za nchi. Ndio maana tunashaka kwamba tumeanza ku experience tabia ya tofauti ya Iran kutumia silaha ambazo zina nguvu zaidi, zina silaha zaidi, zina speed zaidi, na zina uwezo mkubwa wa kuweza kuhepa. Ndio maana tunasema kwamba kuna uwezekano mkubwa zilitumika hypersonic missiles, kwa sababu inaonekana kwamba kuna makombora takriban 4 yote yalikwenda kuanguka katika sehemu moja, na ili hali kwamba ile mifumo ya kuweza kutungua makombora inaonekana kwamba ilikuwa inapoteza sehemu ya uelekeo wake kuweza kutungua zile silaha. Lakini jambo la pili, tumeshuhudia pia mashambulizi ya nchi ya Iran pia katika sehemu ya Kuwait. Na katika sehemu ya Kuwait hasa, moja katika pointi muhimu ambayo inaonekana kwamba imeshambuliwa na nchi ya Iran ni katika sehemu ya kampuni ya KGL ambayo inajulikana kama Kuwait Gulf Company Limited, ambayo actually ni sehemu ya kampuni ambayo inahusika katika kusupply silaha especially katika nchi za Gulf au katika zile operation za nchi ya Marekani. Kwa hiyo ni moja miongoni mwa kampuni kubwa inapatikana pale katika nchi ya Kuwait. Kwa hivyo mashambulizi yamefanyika katika center hiyo. Lakini vile vile tumeshuhudia pia mashambulizi ya nchi Iran yamefanyika katika base ya Al Salim Base. Ukiachilia mbali katika nchi ya Kuwait, tumeona vile mashambulizi ya nchi ya Iran yameelekea au yamedhihiri katika sehemu ya Bahrain. Lakini vile vile kilichoonekana kingine ni mifumo ya ile Patriots. Tumeanza kushuhudia kwamba ikipoteza sehemu ya uwezo wake, especially katika nchi kama ya Bahrain. Tumeshuhudia kwamba mifumo ilikuwa ikijaribu kuenda kutungua zile makombora, lakini mwisho wa siku ilikuwa inapoteza uwezo wake kabisa. Lakini sehemu nyingine ambayo inaonekana kwamba nchi ya Iran imefanya mashambulizi ni katika nchi ya Qatar, especially katika base ya Al Hudaid, katika sehemu ya Command and Control Center katika sehemu ya base ya Al Hudaid. Na ikizingatiwa kwamba base ya Al Hudaid ndio bezi kubwa zaidi katika nchi ya Marekani, katika zile bezi ambazo zinapatikana katika eneo la Mashariki ya Kati, isiyohusisha operation kama za masuala ya Navy, ya jeshi la bahari, kwa kuzingatia kwamba center muhimu zaidi au center kubwa zaidi katika upande wa jeshi la bahari hasa ni 50th Fleet Base ambayo inapatikana katika nchi ya Bahrain. Lakini tukizungumzia bezi kubwa zaidi tunazungumzia bezi Al Hudaid. Inaonekana vile vile nchi ya Iran katika siku ya jana ilifanya mashambulizi katika bezi ya Al Hudaid. Sasa kiujumla ni kwamba kile tunachokishuhudia, tunaona kwamba kwa upande mmoja au mwingine kuna kupanda kwa baadhi ya target katika nchi ya Marekani na katika nchi ya Iran, na au kupanda kwa tabia ya mashambulizi katika nchi ya Iran na katika nchi ya Marekani. Katika nchi ya Marekani tulichokiona ni kwamba kwa hivi sasa, kwanza tumeshuhudia hiyo tabia ya kushambulia katika baadhi ya sehemu za miundombinu ya kijamii. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini vile vile tumeshuhudia tabia ya kushambulia katika sehemu ambayo inapatikana physically wanajeshi wa nchi ya Iran, jambo ambalo linaashiria ni kama tunaelekea katika vita kamili. Lakini vile vile katika upande wa nchi ya Iran, kitu tulichokishuhudia kikubwa ni matumizi ya silaha ambazo zina uwezo mkubwa zaidi, maana yake zina spidi kubwa, lakini vile vile zina uwezo wa kuhepa zikiwa ziko angani pasi na kukutana na mifumo ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kupambana na silaha husika. Lakini jambo lingine ambalo tumelishuhudia kwa kipindi hiki, ukiachilia hiyo hali ya mivutano baina ya pande mbili,
Tumeshuhudia kuanza rasmi kwa ile operation ya nchi ya Marekani ya kuzuia meli kuingia na kutoka katika pwani za nchi ya Iran, kwa kuzingatia kwamba siku ya jana takriban saa 4 usiku jeshi la nchi ya Marekani lilikuwa limeanza operation yake katika upande wa Ghuba ya Oman kwa ajili ya kuzuia meli ambazo zinaingia na kutoka katika nchi ya Iran. Jambo ambalo maana yake itakuwa ni kutia kizuizi cha pili baada ya kuwa nchi ya Iran imetangaza kwamba mlango bahari wa Hormuz umefungwa kwa muda. Maana yake hichi ni kizuizi cha kwanza, lakini vile vile nchi ya Marekani imekuja kuweka kizuizi cha pili. Kizuizi ambacho katika siku moja nyuma nchi ya Marekani ilikuwa imetangaza utaratibu mpya wa kuanza kuchaji 20% ya zile hazina ambazo zinabebwa na meli zinazoingia katika mlango bahari wa Hormuz. Lakini kile kinachoonekana ni kwamba Marekani imebadilisha utaratibu. Kwa hivi sasa inaonekana kwamba nchi za Gulf ndio zimejicommit kuweza kulipia gharama ya vita au gharama ya hiyo vuta ni kuvuta nchi ya Marekani na nchi ya Iran, kwa kuzingatia kwamba msingi wa nchi ya Marekani kudai kwamba inataka ichaji watu pesa au ichaji zile meli pesa, hasa ilikuwa ni kwa sababu ya huduma ambao wanaifanya katika mlango bahari wa Hormuz, wakidai kwamba wanalinda mashambulizi ya nchi ya Iran yasiweze kufanyika, pamoja na kwamba yamekuwa yakiendelea kufanyika. Katika mazingira namna hiyo, inaonekana kwamba move hiyo ni move ambayo haikupata umaarufu sana katika jamaa wa karibu wa nchi ya Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati, na ukizingatia kwamba ni move ambayo kwanza ilikuwa inapingana na utaratibu wa nchi ya Marekani, kwa kuzingatia kwamba kwa muda mrefu hapo nyuma ilikuwa ikishitumu nchi ya Marekani kwamba nchi ya Iran kwamba ina mpango wa kuchaji pesa katika mlango bahari wa Hormuz, na baadhi ya maafisa wa nchi ya Marekani kama kina Marco Rubio walifanya movement nyingi katika eneo la Mashariki ya Kati kujaribu kuzishawishi nchi za eneo la Mashariki ya Kati kwamba Iran itakapokuja na mpango wa kuchaji pesa ikiwemo za mazingira, za kiusalama, ziweze kukataa mpango wa nchi ya Iran. Lakini vile vile ukizingatia kwamba sheria za kimataifa zimekuwa zinazuia kuchajiwa pesa katika sehemu ya milango bahari ya asili. Kwa hiyo palikuwa kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaashiria kwamba hiyo move ya nchi ya Marekani ni move ambayo inakuja kuwa na ukakasi mkubwa, lakini matokeo yake ni kwamba kulingana na taarifa ya nchi ya Marekani au Rais Donald Trump mwenyewe ameashiria kwamba nchi za eneo la Mashariki ya Kati zitalipa hiyo gharama kwa kwenda kuwekeza katika nchi ya Marekani. Lakini kiuhalisia ni kwamba hiyo move ambayo Marekani walikuwa wamejaribu kuintroduce au kuianzisha, maana yake ni move ambayo haitakuwa ni move yenye kuendelea. Lakini kiuhalisia, pamoja na harakati ya nchi ya Marekani ya kujaribu kuwekeza katika sehemu ya Ghuba ya Oman kwa lengo la kuzuia meli ambazo zinaingia na kutoka katika mlango bahari wa Hormuz, lakini uhalisia unabaki ni kwamba Irani ni kama bado wana control ya mlango bahari wa Hormuz, na sio kama, maana yake kwa hakika wana control ya mlango bahari wa Hormuz. Na hata alipoulizwa Kazim Ghurababad ambaye ni msaidizi wa waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Iran Abbas Araghchi kuhusiana na haki ya nchi ya Oman katika mlango bahari wa Hormuz, kwamba mlango bahari wa Hormuz maana yake una pande mbili, kuna pande ya nchi ya Oman na kuna pande ya nchi ya Iran. Sasa inakuwaje nchi ya Iran maana yake na control sehemu yote ambayo inakusanya sehemu ya Oman na sehemu ya nchi ya Iran? Maelezo ya Kazim Ghurababad yalikuwa yako wazi kwamba inapofika katika kipindi cha vita, kwa kuzingatia kwamba nchi ya Iran yenyewe ndio ilidhibiti mlango bahari wa Hormuz kwa kupitia vita, maana yake ni kwamba wao ndio watakaokuwa ni walinzi wa mlango bahari wa Hormuz katika kipindi ambacho kinazingatiwa kama ni kipindi cha vita, kama kipindi kilichoko hivi sasa. Lakini itakapokuwa katika kipindi cha amani, basi kila mmoja atakuwa na haki, kwa maana ya kwamba nchi ya Oman itakuwa na sehemu yake ya kucontrol na nchi ya Iran itakuwa na sehemu yake ya kucontrol. Katika mazingira namna hiyo, maana yake uwepo wa jeshi la Marekani katika Ghuba ya Oman, kama inavyodai yenyewe kwamba lengo lake kubwa hasa ni kuzuia meli za nchi ya Iran, lakini kwa mazingira yaliyopo katika mlango bahari wa Hormuz, maana yake kwa hivi sasa hakuna meli yote ambayo inaweza ikapita katika mlango bahari wa Hormuz bila ruhusa ya nchi ya Iran. Na ushahidi mzuri katika siku ya jana, mmoja katika meli ambazo zimeshambuliwa, maana yake zilishambuliwa kwa kiwango cha kufanya mpaka meli ikawa ni kubwa, lakini ikawa inazama. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mazingira ya mlango bahari ya Hormuz bado ni mazingira ambayo yanaonekana kwamba hayana utulivu wa moja kwa moja. Lakini jambo lingine ambalo tumekuwa tukijaribu kulitazama ni kwamba nchi ya Marekani
bado imekuwa inakosa utulivu katika shabaha yake katika mlango bahari wa Hormuz. Na hii ni kwa kuzingatia kwamba kwa muda mrefu nchi ya Marekani ilikuwa ikijaribu kutanabahisha kwamba ishu kubwa katika nchi ya Iran maana yake ni ishu ya nyuklia, lakini vile vile na ishu kama hizo za mlango bahari wa Hormuz na mfano wake. Lakini kile kilichokuja kudhihiri mwisho kwa hivi sasa kinaonekana wazi kabisa kwamba kote ambapo mambo yote yalikuwa yanatajwa nyuma kuhusiana na masuala kama ya utawala au kuhusiana na masuala ya nyuklia, zile move zote zinaonekana kwamba zilikuwa ni move ambazo hazina uzito mkubwa kama move ya mlango bahari wa Hormuz. Na ndio maana kinaonekana kwamba sasa hivi kwa mfano ukiangalia katika issue kama ya ile memorandum of understanding, ile hati ya makubaliano, kulingana na maelezo ya Kazim Gharibabad, yule msaidizi wa Abbas Araghchi, amezungumza wazi kwamba utaratibu wa sasa hivi unaoendelea ni kwamba ile memorandum of understanding kama tena haifanyi kazi. Ile hati ya makubaliano ni kama tena haipo. Hati ya makubaliano inapokuwa haipo, tafsiri yake ni kwamba Irani wanaweza wakaendelea na utaratibu wao wa nyuklia na vitu vingine. Ndio maana inaonekana kwamba katika siku za nyuma walikuwa wakifanya repair ya zile nuclear site ambazo kisheria kulingana na hati ya makubaliano ilikuwa hawaruhusiwi wenyewe kuweza kufanya repair za zile nuclear site. Sasa kwa tafsiri ya pamoja, kile kinachoonekana ni kwamba nchi ya Marekani haithamini program ya nyuklia ya nchi ya Iran kama inavyothamini mlango bahari wa Hormuz. Kwa sababu kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi kinaashiria wazi kabisa kwamba Iran ina green light, ina ruhusa ya kuendelea na programu yake ya nyuklia. Na bila shaka watakuwa wanaendelea na programu yao ya nyuklia ya kurutubisha na mfano vitu kama hivyo, kwa kuzingatia kwamba makubaliano baina ya Iran na nchi ya Marekani ni makubaliano ambayo ni kama hayawezi kutekelezeka. Na ndio maana kwa kuashiria hivyo, ndio maana tunaweza tukarudi nyuma kidogo tukaona kwamba nchi ya Marekani imerudisha sehemu ya vikwazo ambapo kilele chake itakuwa tarehe 17 katika nchi ya Irani. Nchi ya Marekani imeweza kuweka zuio lake tena katika mlango bahari wa Hormuz katika ghuba ya Oman. Yote haya matukio maana yake ni kwamba yanafanya zile claim zote au yale maelezo yote kwa yanatolewa na nchi ya Marekani dhidi ya nchi ya Iran, ikiwemo kama issue ya nyuklia, ni kwamba yale yote hayana uzito. Lakini uzito hasa ni ishu ya mlango bahari wa Hormuz, kwa kuzingatia kwamba Marekani kuja kujikita tena katika mlango bahari wa Hormuz ni kama zile commitment zote za nchi ya Iran au ile dhamana ambayo Iran walikuwa wamejaribu kuichukua kwamba watatekeleza A, B na C, maana yake vile vyote wanaweza wasivitekeleze. Vyote wanaweza wasivitekeleze kwa sababu ya movement ambayo Marekani sasa hivi wamekuwa wakiifanya. Na hii inaashiria kwamba Marekani thamani yake katika mgogoro wa nchi ya Iran maana yake ni hasa mlango bahari wa Hormuz kuliko kitu kingine chochote. Na ndio maana inaonekana kwamba sasa hivi issue kubwa imekuwa inabaki inazunguka katika issue ya mlango bahari wa Hormuz. Lakini kile tunachokiona katika siku za usoni ni kwamba kwa namna yoyote bado tunaamini kwamba mwisho patakuwa kuna sehemu ya mazungumzo, na plani ya nchi ya Marekani hata kama itakuwa inahusisha movement labda ya wanajeshi kuelekea katika nchi ya Iran, kwa kuzingatia kwamba pameanza kudhihiri tabia mpya kama hiyo ya nchi ya Marekani kushambulia katika miji kama ya Ilam ambayo inapatikana katika mipaka ya Iran na Iraq. Lakini kiuhalisia ni kwamba ni move ambayo inawezekana ikakutana na ukakasi mkubwa kwa sababu ya mazingira ya nchi ya Iran, lakini vile vile kwa sababu ya ukubwa wa jeshi la nchi ya Iran, pamoja na kwamba calculation ambazo amekuwa kijanazo Rais Donald Trump zimekuwa ni calculation ambazo zinakanganya, kwa sababu amekuwa akitoa taarifa hii, lakini baada ya muda amekuwa akitoa taarifa hii kiasi ambacho wakati mwingine inatulazimu kuweza kushuhudia zaidi operation za nchi ya Marekani ambayo inafanya katika upande wa ground kuliko kile ambacho kinazungumzwa na serikali ya nchi ya Marekani, hasa kupitia kwa Rais Donald Trump, kwa kuzingatia kwamba mfumo wake wa kutokueleweka wakati mwingine ndio mfumo ambao umekuwa ukitumika dhidi ya adui, ili kumake sure kwamba adui asiwe anaelewa kile kinachoendelea. Na ndio maana kinachoonekana katika upande wa nchi ya Iran,
wao wameamua kwamba kwa hivi sasa kuto kushikamana na ujumbe wowote kutoka katika nchi ya Marekani, bali wao wameamua kushikamana na kile ambacho wanaamini kwamba ndio focusing ya nchi yao, ikiwemo kuweza kufanya bezi zote katika eneo la Mashariki ya Kati ziweze kuparalyze, ziweze kupoteza nguvu yake. Lakini jambo la pili, kuhakikisha kwamba mlango bahari wa Hormuz unabaki chini ya udhibiti wao, na ndio maana wametamka kwamba wanatambua sehemu ya udhibiti au sehemu ya umiliki wa mlango bahari wa Hormuz katika nchi ya Oman, lakini umiliki huo utazingatiwa tu katika kipindi cha amani. Itakapokuwa katika kipindi cha vita, udhibiti wa mlango bahari wa Hormuz utabaki chini ya nchi ya Iran. Hii ni kuonyesha kwamba Iran wanatambua mwenendo wa nchi ya Marekani kwamba ni mwenendo ambao umekuwa haueleweki. Na kwa sababu umekuwa haueleweki, inawezekana malengo mama yamekuwa yamefichwa katika ile hali ya wao kutokueleweka, especially kupitia Rais Donald Trump. Katika mazingira ya namna hiyo, ili kuweza kudili na hiyo situation, ni muhimu kwa nchi ya Iran kuweza kustiki katika malengo yake mpaka kuhakikisha kwamba adui anakuja katika yale malengo ambayo yamepangwa na nchi ya Iran, ambayo ni kuhakikisha wanaondoa uwezo wa nchi ya Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati, lakini vile vile wanaendelea kudhibiti mlango bahari wa Hormuz, kwa kuzingatia kwamba mlango bahari wa Hormuz ndio msingi mama kwa hivi sasa. Maanake zile ishi zote zilikuwa zinazungumzwa na Marekani siku za nyuma dhidi ya nchi ya Iran ni kama hazifanyi kazi, lakini jicho hasa la nchi ya Marekani lipo katika mlango bahari wa Hormuz. Lakini kiujumla bado tuna muda wa kuendelea kulitazama jambo hili, na tukitaraji kwamba huenda katika muda ujao tukapata taswira itakayokuwa bora zaidi ya hii ambayo tumekuletea. Jina langu ni Maulid Ali Mnukwa, ni kuomba uendelee kufuatilia vipindi vyetu, na nikuomba usahau subscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.